Habari mpenzi mtazamaji, jina langu ni Hafsa Abdullah kutoka Golden Firdaus Media. Hiki ni kipindi cha ndani ya matukio. Nipo hapa na mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tukiangazia mgogoro wa Irani jinsi unavyoathiri uchumi wa dunia. Mtazamaji wangu, kama nilivyowaambia, nipo na mchambuzi wa masuala ya kimataifa na mchambuzi wetu ndio huyu hapa. Unaweza kujitambulisha? Kwa majina naitwa Fahad Jafar Eid, ni mwanadiplomasia na pia ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Elimu yangu nimefikia shahada ya kwanza ya masuala ya kimataifa pamoja na diplomasia. Naam. Bwana Fahad, leo hii tunaenda kuangazia mgogoro ambao upo Irani na jinsi unavyoathiri uchumi wa dunia. Kwanza kabisa, unaonaje huu mgogoro wa Irani, na labda unaweza kutuambia ni kipi hasa chanzo chake huu mgogoro? Mgogoro wa Iran chanzo chake kikubwa haswa tunasema ni nguvu ya kisiasa pamoja na masuala ya nyuklia, yani utengenezaji wa mabomu ya nyuklia. Ukiangalia kabla ya serikali ya sasa hivi ya Kiislamu ya nchi ya Iran, hapo awali ilikuwa inafuata sera zote ambazo Marekani alikuwa akizitaka, lakini ukiangalia baada ya mapinduzi tu nchi ya Iran ilitangaza rasmi kuwa nchi ya Kiislamu na ikabadili sera zake zote kwamba haitofuata sera zote ambazo Marekani anataka. Lakini kuna mkataba maarufu ambao unajulikana kwa Non-Proliferation Treaty. Huu ni mkataba ambao wanasaini watu kwa ajili ya kutokutengeneza nyuklia. Lengo lake haswa kuweza kuzuia ili nyuklia zisiweze kutengenezwa au kutapakaa katika uso wa dunia. Na ukiangalia Irani ni mmoja wa nchi ambazo zilizosaini huo mkataba. Kwa hiyo mgogoro mkubwa unakuja katika masuala ya nyuklia. Sasa hivi Muiran yeye ambaye anataka kujiendeleza katika nyuklia ili kuweza kujilinda yeye mwenyewe binafsi. Hicho ndo chanzo kikubwa kwamba Marekani yeye hakubaliani na Muiran. Licha ya hivyo ukiangalia Muirani anamwangalia Muisraeli, yeye kapewa ruksa yote ya kuweza kutengeneza. Na hasa ukiangalia ule mkataba ambao uliojumuisha ili watu waweze kusaini kujilinda na kuto kuendeleza nyuklia, basi Muisraeli hakusaini. Lakini ukiangalia yeye Muirani amesaini. Sasa anaona kama kuna upendeleo wa kiasi fulani kapewa Muisraeli kuliko yeye ambaye anasaini na kutimiza masharti yote ambayo Marekani anayataka pamoja na umoja wa kimataifa. Huu ndio utangulizi kwa ujumla. Na kwa kivipi mgogoro huu unaathiri uchumi wa dunia kwa ujumla? Ukiangalia mgogoro huu unaathiri dunia kwa ujumla wote katika mambo mengi. Hasa ukija katika masuala ya nishati nyingi zinategemea mafuta. Hata ukiangalia gesi, basi utengenezaji wake mpaka kukamilika basi inahitaji mafuta kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukiangalia mafuta yanaathiri kwa kiwango kikubwa katika uchumi wa nchi yoyote. Haswa karne tuliokuwa nayo sasa hivi, basi inategemea nishati ya mafuta hata kwa mahitaji ya nyumbani kama gesi kupikia pamoja na shughuli nyingine. Ukiangalia pia katika usafirishaji, huduma za kusafiri zinalazimika kusitisha safari kwa sababu ya hofu. Ukiangalia vita vinasababisha hofu vya aina nyingi. Inawezekana hapo katika safari ikaja hali ya hatari ambayo natakiwa ndege washushe katika airport ambayo wenyewe hawakutegemea kufikia safari yao. Pia inaathiri uwekezaji wa dunia nzima. Mwekezaji akishaona hali ya hatari kama hii, kusikia pia katika vyombo mbalimbali kwamba kuna vita sehemu fulani na njia zinafungwa, basi wanakuwa na hofu hata kuja kuwekeza. Hizo ni athari kubwa sana ambazo zinayumbisha uchumi. Asante. Ndugu mchambuzi, kuhusu bei za mafuta na bidhaa nyingine zimeathirika kwa kiwango gani hasa ukiangalia katika huu uchumi wa dunia wa sasa? Hapo tunapozungumzia bei zinaathirika vipi haswa katika masuala ya kiuchumi, tunaangalia tuje katika mfano halisi wa usafirishaji wa vyakula. Usafirishaji wa vyakula vyote vinahitaji tuseme gari au visafirisho vingine vyote ambavyo vinatumia mafuta. Kwa hiyo inapokuwa mafuta yamekuwa na shida kwa namna kama hii, basi hata ile vyakula ina maana itabidi lazima vipande bei.
hiyo ni athari kubwa, kwa sababu kila mwanadamu anahitaji chakula. Na pia kitu chengine, inapokuwa ile njia ya Strait of Hormuz ambayo ipo pale baina ya Iran pamoja na Oman, kwa kifupi tunaweza kusema katika nchi ya Persia ambayo inajulikana kama ni watu wa Iran, ile ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mataifa yanakuwa yanapata mshtuko wa kuweza kuongeza bei, na inakuwa hawana uhakika wa kuweza kuweka bei ya moja kwa moja kama isimame hii. Ndio maana unaweza kukuta kitu leo kimekwenda hivi, leo kimekwenda hivi. Yote ni yanasababisha kutokana na haya mafuta. Ndio maana uchumi lazima uyumbe tu kwa namna yoyote au namna nyingine. Ndio, na unajua Tanzania bado ni nchi ambayo inaendelea, na tukiangazia katika huu uchumi wa dunia, je, nchi kama hizi Tanzania ambazo ndio kwanza zinaendelea zinaathirika kivipi kwa huu mgogoro wa kimataifa, kwa sababu tayari umeshakuwa ni mgogoro wa kimataifa? Ukizungumzia kwa upande wa Tanzania, kwanza tuende katika hali moja tu, wala tusende mbali sana. Ndio. Sio Tanzania tu, ni nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania. Okay. Kwa ni Tanzania niweze kuitumia kama ni mfano. Ndio. Kwa sababu ziko nchi nyingine ambazo zinaendelea. Hapo nimekufahamu vizuri na swali zuri. Kwa nchi ambazo zinazoendelea, mara nyingi huwa zinategemea mafuta kutoka nchi za nje, na kuathirika yake ukiangalia hazizalishi moja kwa moja mafuta, bali zinategemea kuletewa au kununua kwa nchi ambazo zipo nje ya mipaka yao. Kwa hiyo inapokuwa kule kuna taharuki ya aina yoyote, basi inabidi kuna mambo katika nchi lazima yaweze kubadilika. Tuje katika bajeti ambayo inapangwa ya nchi. Bajeti ya nchi tabidi lazima iongezeke kwa kiwango kikubwa ili kuweza kufidia ile ununuzi kama wa mafuta. Hiyo ni hatari kubwa sana kwa nchi yote ambayo inaendelea. Ukija pia katika masuala ya usafiri wa umma, nazungumzia hizi daladala ambazo watu wengi au watu wenye hali ya chini ndo wanatumia kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao mbalimbali. Bei zitaongezeka. Kama ni shilingi 1000, basi itabidi serikali lazima ibadilishe iweze kuweka kama 1500 au ipandishe hapo zaidi kulingana, ili tu waweze kuendana na hali iliyokuwepo sasa. Kwa hiyo kikubwa tunazungumzia inflation, manake mfumuko wa bei. Vitu vinakuwa vinapanda kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia bidhaa ambayo inatoka kwa shilingi 100, basi itabidi ifike 300, kwa sababu mambo yanakuwa yamebadilika katika dunia nzima, hasa ukiangalia nchi ambazo zinazoendelea. Na unadhani ni hatua gani inabidi zichukuliwe, ama unashauri hatua gani ambazo inabidi zichukuliwe ili kumaliza huu mgogoro, ili kuokoa huu uchumi wa dunia, kwa sababu huku tunapoenda sio kuzuri? Kweli hatua zinahitajika kwa namna moja au namna nyingine. Sisi wanadiplomasia tunashauriwa kitu cha kwanza tuende katika masuala ya mikataba, yani makubaliano. Na ndio maana panapotokea mgogoro wa aina yoyote, uwe wa kimataifa uwe wa nchi, basi wanapoitwa wanadiplomasia kwa ajili ya usuluhishi, basi lazima waweze kukaa chini. Na kitu kimoja cha kuongezea kwa manufaa yote ambaye atakuwa anasikiliza, basi anatakiwa ajue mwanadiplomasia haendi kwa vile anavyotaka yeye, bali anatakiwa aiangalie nchi yake pale inataka kitu gani. Na ndio maana nitakupa mfano mzuri. Hivi juzi leo tukiwa kwenye tarehe za 17 kama takuwa sikosei, inavyotakiwa haswa mwanadiplomasia ailinde, nasema, maslahi ya nchi yake. Na ndio maana anapoingia kwenye makubaliano yote, ndio nikasema nitatoa mfano mzuri wa hivi karibuni. Walienda kukutana nchi ya Iran pamoja na nchi ya Marekani kwa ajili ya kuweka usuluhishi, ili patikane suluhisho lipi la kuweza kufikia mwafaka, lakini hawakukubaliana kwa sababu kila mmoja tayari ameshatoka kule na mawazo yake ya taifa lake linataka nini. Kwa hiyo unataka kutuambia matumaini ya kumaliza huu mgogoro kwa sasa ni mgumu? Kwa sasa naweza kusema unaweza ukachukua muda kidogo. Hata kama vita vitatulia, lakini inaweza kuchukua muda ili kuweza kusuluhisha mgogoro. Pia ni tuelekee katika umoja wa kimataifa. Umoja wa kimataifa
unapaswa kulaumiwa na pia unapaswa kushauriwa. Tukumbuke Umoja wa Mataifa wa kwanza ulikuwa unajulikana kwa League of Nations. Uliundwa katika mwaka 1919 ambao uliundwa katika nchi ya Ufaransa, ambao unaitwa kwa jina maarufu tunasema Versailles Peace Treaty, ambao kaweza kuchagua jina gani la kuweza kuita umoja wetu, yani uwe umoja wa nchi zote duniani kama sasa hivi tunavyojua kwa United Nation, ambao huu uliundwa mwaka 1945 baada ya kumalizika tu vita ya pili ya dunia. Hii ya mwanzo iliundwa kwa kumalizika vita ya kwanza ya dunia. Ile ya mwanzo ilifeli vipi? Na hii naishauri Umoja wa Mataifa ambao tunayo mpaka sasa, ili sije kaanguka ikasababisha vita ya tatu ya dunia. Umoja wa Mataifa wa kwanza ilikuwa haichukulii hatua nyingi ambazo nchi moja inachukua inaivamia nchi nyingine. Tuangalie kitendo cha Marekani, anakwenda kuvamia nchi kama Venezuela. Tumesikia sote nchi ya Venezuela, rais wao kaenda kuchukuliwa ndani ya nchi. Kwa maana kitendo kile ndio walikuwa wakikifanya wale ambao walikuwa katika umoja wa kwanza wa dunia kabla ya mageuzi. Sawa. Kwa hiyo tunachukulia mfano kama kina German ambao toka yupo kina Adolf Hitler ambao wanamjumuisha kama ni dikteta wa dunia. Walichukua hatua hizi, wanaingia kwenye nchi, kuna maslahi fulani wanachukua wanaondoka. Sasa na wao wajifunze kutokana na makosa yaliyofanyika katika umoja wa kimataifa wa kwanza. Sasa na wao wasipendelee sehemu moja kwa namna nyingine. Ukiangalia Umoja wa Mataifa haiwachukulii hatua yoyote wale ambao wanasema walioanzisha vita, kwa sababu ukiangalia Marekani na Israel wanaanzisha vita pasipokuwa na vigezo vya kuanzisha vita, kwa sababu wanataka kuchukua ardhi ambayo ipo katika mamlaka ya serikali nyingine. Hali hii haiwezi kumridhisha nchi yoyote. Na ndio maana mapigano yanaendelea. Kwa hiyo ili kuweza kuzuia, lazima waweze kumzuia Marekani, kwa sababu yeye ndo anaupeleka silaha katika Mashariki ya Kati kumpatia Israeli, na Israeli anaishambulia hizi nchi nyingine. Kwa hiyo na kwa mapigano hawezi kumalizika. Na kikubwa zaidi, Umoja wa Mataifa walifahamu hili kwamba kitu chochote wasitegemee upande mmoja. Marekani ndo anatoa maamuzi. Kiangalia Marekani ndo anatoa maamuzi yote. Kuna mifano mingi ya marais walioanzisha vita wamepelekwa katika mahakama za dunia. Wapo waliopelekwa katika ICC, yani zile nategemea kama umefanya uharibifu wa mali za katika nchi yako au umeua watu bila ya ridhaa maalum, na hakuna ridhaa mahususi inotolewa kuua mtu. Hakuna ridhaa hiyo, ndio. Kwa hiyo hakuna sababu na hakuna chanzo chochote ambacho kinasababisha wewe ukaweze kuwaua mamia ya watu. Hiyo inakuwa ni uhalifu na unatakiwa upeleke katika mahakama za kimataifa. Lakini tukiangalia Umoja wa Mataifa hauipeleki Marekani katika mahakama ya hukumu ya kimataifa, wala hawamchukulii hatua yote nchi ya Israeli. Kwa hiyo na maana hii haiwezi kuisha na inaweza ikatupelekea duniani kusikia kuna vita ya tatu ya dunia. Mimi ushauri wangu ni huo kwa mamlaka za kimataifa pamoja na nchi mbalimbali, siwe tayari kushirikiana na Umoja wa Mataifa ili usianguke tena na tuweze kuishi kwa amani, kwa sababu kama lengo lake ninavyosema ni kudumisha amani na usalama katika hii dunia. Ndugu mchambuzi, kwa kumalizia kabisa, unashauri kipi hasa kwa nchi ambazo zinaendelea kama hii Tanzania kukabiliana na hii migogoro ya kimataifa kama huu mgogoro wa Irani? Kwa kushauri au kwa kuzishauri nchi ambazo zinazoendelea, kwa sababu tumeshajifunza ni siku chache tu kuweza kutokea mgogoro kama kimataifa baina ya Irani, Israeli na Marekani. Basi napaswa nchi sasa ziandae sehemu kwanza kubwa sana ili kuweza kuhifadhi mafuta mengi, kwa sababu tumejifunza mafuta ndio yanayoendesha sasa hivi uchumi wa nchi. Sio nchi tu, ni dunia nzima. Ndio, sawa. Misafara ya maraisi, misafara yote unayojua, usafirishaji wa vyakula. Kwa hiyo nchi ambayo haina uzalishaji wa mafuta
basi inabidi lazima iandae sehemu kubwa sana ya kuweza kuhifadhi mafuta. Huyo ambaye anasababisha vita Marekani, yeye mwenyewe amejiandalia sehemu kubwa sana ya kuhifadhi mafuta. Sio kama nchi zinazoendelea hazina, bali inatakiwa iwe nazo kubwa sana, kwa sababu wao ndio wategemezi wakubwa. Pakitokea changamoto kidogo tu, kama sasa hivi tumesikia Strait of Hormuz ambayo inamilikiwa na Iran au mipaka pamoja na Oman, basi tunaona huku kwetu sasa hali inakuwa hati au hali tete. Kwa hiyo inabidi sasa lazima waandae sehemu kubwa sana, na suluhisho hapo naweza likapatikana, kwa sababu itakuwa hata mifumuko ya bei za vyakula za mafuta mbalimbali basi itakuwa haiwezi kutokea tena, au hata ikitokea na kuwa inachukua muda mrefu sana. Pia na chengine nadhani si mafuta tu, hata vyakula tunategemea nje, basi waandae hata mahala ya kuhifadhia vyakula vingi. Nadhani hapo inaweza kusaidia kwa nchi moja na nchi nyingine, hasa kwa sababu unapata tabu sio nchi zinazoendelea tu, hata zilizoendelea, kwamba hawana sehemu ile ya kutosheleza ya kuhifadhia mafuta. Kwa hiyo inapaswa nchi zijipange, haswa zinazoendelea ndo zinakuwa tegemezi kubwa, kwa sababu ni kuambie kitu, bei zinapangwa kimataifa, bei haipangi nchi. Ingekuwa bei inapanga nchi, basi tusingeona mafuta yanapanda sana au vyakula vinapanda sana. Kwa kimataifa inaamua sasa hivi mafuta yamekuwa shida, basi mafuta yapande hapa mpaka hapa, na wanaamua pia bei za vyakula zitoke hapa kuendea hapa. Ushauri wangu mimi ni huo. Asante sana ndugu mchambuzi. Mtazamaji wangu, huyu ndio mwanadiplomasia wetu ama mchambuzi wetu wa mambo ya nje, na hii ni Golden Firdaus Media. Mimi ni Hafsa Abdullah. Usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na TikTok kwa kutusearch tu Golden Firdaus Media.